نشوف بعدين. Shaini sasa. Kila usiku report. Kila usiku bope. Ile ndo sasa. Mustafa. Ungoni bulu. Inisha achwa ni chufsi. Juka mele zarau. Babo zarau inla kutosha. Kami ya kacha. Ia anu kabisa na nabomu na rangi ya kacha. Kami le rangi beni. Anuale mamu. Mabili. Ushikalo mubu ya nyo oche. Wane mwana watu wanyo mwana. Tufauti na hao. Uyu ubi apesa mwana. Ibi tu bibio. Bibele bilea. Na wabi machi. Awe ya miaka buchungu. Ana achwa. Kumbwe ni mwine na haya. Shina mangaitena. Mwate nante mwate Franka. Franka mwate. Akini mwae mingo onda tu. Wichi sacha mtokongo paki mucha anu. Chie franga chinga. Chie franga chinga. Franga mwene nacho. Mwalachu tamaa emwa. Ndiyo. Mwalachu babu mwene balanga msengi. Lakini wane mwana waita kana. Ikacha ine. Awe mwana. Na olela mbombo anu mwene nene lote chimda ya chikabisa. Mbombo na olela pako mwene amtu aline. Utashicho zarawu ine inu chakabili. Kwa mbwa ni wini na hae. Ma, kwa mbwa mwatindo kyo mzee. Unu mzee ali winje gila mpaka wani kabisa mchubu ilini bitu abure buri. Amu mchubu ilila ini. Mambunu unu mzee mwando ilini nchwe. Bino mwando ilini nchwe juwari. Sha uchwile awapu mwana. Masha otuile awabu mwana namle aom. Angie mwando baki pa ombele, yani bo mtu achu kakia hini lumbakadi muishi na mwana mtu. Namle aom. Ono mse vino tonatinda niku ali ne limu au ali nabu ingi mwake mchwe. Mwali mtu asoma kabiso ine limu anacho turumu abitonte bino.
au ebembe beni chuo atenda nibo seki bwa mto asaki wa kiacho wela mwe makamu wabi no amboka tumana kabole bole mabun mabule bole ma unutali mto unutali tali afu nomse ni biena nyemiewe sana ni biena nyembo ya desa mu nibo unamona mto mpole ale mto ni matatizo mama anga sana mto mpole ale na shida maisha unomse ale mpole manga yenu unamona meso kabisa ale mto awali ni yebwa biblia ndele shetani yam ni osibu ya ile ni osibu ya obe ni na bi afalanga wabu ni na icha falanga no bu no mu rwalana masina itapo bolema sina itapo bolema sile bumbafu ni anga bu chinda bu mwana bacho winda amotwa kembe cha bapatalo kabisa twa rusha bapatalo bakya afu amotwa pako bu icho tina bitwa burebure eske bicho bya tunzo ole ni bose kyo yisaka wakombo kicho bola mwe bito bya ofyo ntibino bya cho tenda ndi base bi mangu komba makofi anu mzee acho waenda bola kama makofi ya uwo muzi shi Boy, any man, you know what you shall about. And double bally by any was to Tangas Yakilam to Toliba, any Kilam to Manyaga by any. Do not go below Dolari Macamasa to Dolari Macamana, Chibu, we are old. Jeffranga Chacha was some of Chu by Chatu Ajabuji. Unumse Bonatuli, Yavino. Nibolema, Bumbafunos. Nomzal in Jinga, Alan to Asha so matter. Belen, watch a lane, never come with Nakila Sukua, so Matelela Zima, Obem to Akilona, Yomona Tablo Noir and Iboa, so. Bwenge wa mtu wikyo sababisha mtu wa mwana yao ngali nilimu. Biyo nanabi wa kabisa meboka mahanu nubino mzea nana anana wa mbaka ayo. Anabi wa nlubunga luilo mbocha watu. Maambi! Ape! Chama! Nungatacha nyama nao tengeneze? Naole. Nungatacha tengeneze nyama ane? Naole. Nungatacha tengeneze nyama ane? Nabu tengene. Mamu andozo hili sawo. Hii, nina wadada hili hii. Aí acaba por tipo ana hoje. É uma chita tentou minha cara. Ah, tio, não tio todo tio pambala na ngara não, bo. Amango sadine achi. Lá acaba por. Na tio, na tio na pico na yale yo kia tio wala tio la komba ni mungila nyumbia na watata ni mapatalo 10 ni mucho bolo itu abure. Heshima ya bure abo bembe nos. Nina ni yongea na kenye na sengle na ule. Afu na tio sanga ma umulela lela. Mulela eh, na si obwela male ana na vino bitu bina ngobo mulela lela. Ki wo mungile chengile cha ema. Era na vivyo ya tenga imo ya nyata nyata u ile yana bemi mucho atise mbele cha mungu yana jana wala mambo ni ndada kala mo sin tomo sin gabi ni ukula mo sin dakala ni rusha ya munga mundu bana ari cha ovyo takami ukula ndakala lenyewe Chana mujibiza na mtu mbarawa. Chile lana chiko nda chini. Na mabino ya vao kona 18 dia chavu sasa. Mbosu ya urungi, wasi ambu wai, wasi ya chosa fisha. Wa bwana ni bwana shimo huko landa kala ni mbwa bande bastono bila ngosa kwa ene solome hasa solome landa kala ole na ole ni shake bastono tole anena bi bingela nyumba mabu sabu abo kona vitu ine ine mariamu nisafishanye oke ni omenye oke lolo sokwa lo bezamu osafishanye oke obwache ewe oso ewe china kama kida blast cha cha sotuma cha cha debi mweta lolo sokwa chi eta bio mwanyo mungena ni mwangena staff yake ya se Mariamu ba matela benyu bo bole etu ambele lo bole etu ele la ine. Staffa shimo. O mata kiende shine. Staffa ine shimo wa baba numo. Mariamu no ninye. Mariamu sina kombaka la ninye. Yo ba kala yo mando ka chain no be. Staffa ine shimo. Mariamu shimo na no ninye ne Mariamu. Mariamu na tuna ni bona ona ninye. Otine. Amo nono ngelenye. Shishiye. Mariamu abele nono ngelenye. Shishiye. Mariamu sile minu. Shishiye. Sile minu no. Mwaka na shishiye. Mane mungu na mwaka wala ngoma to melan chuta. Stafa stafa ine stafa ine. Ii mama pika ine stafa. Oma wala ine mungu wa na ina hawa ime. Nono soku stafa. Oma na mishina ina kio ba stafa nono soku na umisa. Nono soku stafa na yaka. Laka sasa shumu na mimisho anuati. Oshi leka sasa. Tuko mwane na ngani ya bende. Stafa nono soku na umisa. Stafa nono soku ya lele tomba ome. Oboshi leka sasa. Olha,
Action. Quenish mucho una tata. O sea, le mató. Mató. Y se le mató. ¿Qué? Mate con tu.